Mimi kupewa chairperson wa Lapsset, kitu ya kwanza mheshimiwa rais amenipatia, amenipa milioni 50. Akanambia milioni 50 nendo peane scholarship kwa watu wako wa kutoka Lamu, Mombasa, wende wakasome mambo ya technical. Sasa jamani, tuko tayari kutumia hii pesa kusoma? Tuko tayari kutumia milioni 50? Hii ni pesa iko. Iko tayari. Ni sisi tuwe ready. Wale wanataka kwenda mambo ya ubaria, wanataka kwenda kufanya STCW, tutawalipia 1,050 kila moja aingie Bandari College, apate cheti chake, then tuwataftie meli muende mkafanye kazi. Hilo ni jukumu langu. Hilo ni jukumu langu. Na tutawaondoa vijana wa Kisauni wake kwa waume, watakwenda baharini kufanya kazi. Ndugu zangu, mshahara wewe ukipanda hiyo meli ni dola 1,200. Leo exchange rate iko 140. Ukikonvert yule jamaa anapata 100,150 kwa mwezi, tax free. Kwa hivyo mimi nawaambia wale watakuwa ready kwenda kusomea STCW, mheshimiwa Mbogo atakuwa mstari wa mbele kuhakikisha tumewapatia hizo pesa, muende bandari tuwalipie mupate vyeti, then tuanze kutafuta hizo meli mupande meli. Wangapi wako tayari kupanda meli? Wangapi? Uko tayari wewe? Sasa. Sasa paka mademu wataka kwenda panda meli, tutawaki na nani sisi? Eh, warembo pia wataka meli. Sasa nyinyi mkienda tutabaki na nani hapa jamani? Tutakutana siku ya mshahara. Kwa hivyo ndugu zangu, mimi langu ni kuwaomba, tushirikiane. Tuache fitina, tuache malumbano. Tutengeneze chama kikubwa, chama chenye nguvu. Leo kama tulipata 44%, tukijipanga vizuri, come 2027, huyu jamaa aliyoko pale uongozini anaitwa nani, ugavana wetu? Anaitwa nani? Anaitwa nani? Ah, kumbe nyie hamjui jina yake. Kumbe hamjui jina yake. Anaitwa, nisikizeni, anaitwa OTG. Mnaelewa hiyo maneno? O for one, T term, G governor. Maana yake ni nini? One term governor. That's the meaning of OTG. Tunaelewana? Sasa kama tunataka kumfanya kweli awe OTG, ni lazima tujenge meli kubwa ya uda ndani ya Mombasa. Tulete viongozi wote, tulete watu chungu nzima waunge mkono serikali ya William Ruto. William Ruto si malaika. William Ruto ni binadamu. William Ruto amerithi serikali iliyokuwa maskini. Mimi nataka niwaambie, tumeingia shirika letu la Lapsset, tukiingia pesa tulioachiwa ni 300,000 peke yake. Jamaa waliramba kila kitu by the time wanatoka. 300,000 ndio ilibakia. Tulishindwa paka kulipa medical ya staff wetu. Wanaume walikuwa wabaya.